Since the days of our forefathers and prophets, the Almighty God has constantly been in close ministerial relationship with His people. The Lord God has always chosen one person from amongst His kings to represent Him in His teachings, directions, and manifestation of His power and might. Pastor Peter Morabe is one amongst many others chosen by God for that cause. Tunaingia kwa wiki ya kubarikiwa. Complicated diseases healed, barren women conceived, cripples have walked, and hundreds raised from poverty unto prosperity. Sehemu ya baba wa kiroho katika kukusaidia kumalizana na rahana za kiukoo. Kuna watu mulizaliwa mukakuta kwamba tayari mumerahaniwa. Rahana ya umaskini inatembea kwa familia yenu. Rahana ya kutolewa inatembea kwa familia yenu. Rahana fulani unakazana katika Ukristo wako kumalizana nayo, lakini inakataa. Umeomba lakini inakataa. Umefunga inakataa. Umengangana inakataa. Kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 3 na 4, kuna ndume inaitwa Ruben. Sasa Ruben alikuwa ni firstborn. Lakini katika maisha yake na safari yake ya wokovu, shida ikatokea, akalala na mke mdogo wa baba yake. Baba yake kama kawaida, kama mzazi, akamlaani, akamwambia, wewe kama umelala na mke wangu hautaenda mbali. Wewe na kizazi chako kwisha. Wakati wana wa Israeli wameenda Misri, familia ya Ruben ikawa inakufa prematurely. Ikawa inaisha. Na hakuna mtu angeweza kuisaidia. Maana wakati ule hakukuwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wakiwa Misri hakuna nabii. Kwa hiyo Rahana inaendelea kuwepo as long as there's no prophet. If there's no prophet to stop a curse, that curse will continue. Ukiona mnakaa kwa kisasi ambacho hakina nabii ama hakiheshimu nabii, kuna marahana zingine zitaendelea hapo. There are curses, there are problems that continue. Biblia inakufundisha tu kwamba as long as there's no prophet, the problems become the order of the day. But when a prophet rises, some problems have to come to an end. Hallelujah. Na wakiwa Misri, Mungu akainua nabii kutoka kwa hiyo familia tu, sio ya Ruben, lakini familia ya Yakobo. Akainua nabii anaitwa Moses. Hallelujah. Na Moses alikuwa akomboe wana wa Israeli, nyumba zote. All the sons of Jacob, the 12 sons of Jacob. Musa alikuwa awaokoe, awatoe Misri, awapeleke Kanani. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6, Deuteronomy chapter 3 verse 6, akaona hiyo nyumba imekuwa ndogo, inaisha. Alafu Musa kama nabii akachua ni sababu gani inaisha. Kuna makosa yalifanyika, sio wao walifanya makosa, wanakufa lakini hawakufanya makosa. Kuna watu katika kanisa hili, wao ni maskini lakini shida ni ya mababu zao. You are not the problem. You are suffering the consequences of people that lived longer before you. Kini leo sitakwisha leo. Kwa wale ambao mimi napiwa maisha yenu sitaisha leo. Wale nje naomba mnione vile na smile, sinaisha leo. Historia yako ina change kwa jina la Yesu. Kuna mtu historia yake ina change kwa jina la Yesu.
kuna mtu historia yake ina change. Sit down please. Na kupitia kwako, after everything has changed from your life, things will change. Musa akasimama kama baba wa kiroho, pamoja na kwamba amezaliwa kwa hiyo familia. Hello. Amezaliwa hapo, lakini akainuka, akajua kuna shida. Haleluya. Ambayo ilitokea na Sokoro. Yeye si mmoja wa ndugu za Ruben, ni mjukuu wa hiyo familia, lakini ameinuliwa, amefanyika kuhani. Wow. Unajua ndio maana Biblia ilisema kwa Ibrania 5 mstari wa kwanza kwamba inasema kwamba Mungu uinua kuhani kutoka miongoni mwa hao watu, sio kutoka kwingineko. Wakati mwingine nilikuwa najiuliza, kwa nini nyanya yangu Mkikuyu alikuja kuolewa Kisii? Kwa sababu Mungu alikuwa amedesign kwamba lazima baba yangu awe Mkisii ndio niokoe wa Kenya kuanzia Kisii. Ile mapepo inatusumbua hapa tuinyamazishe. Ah! Musa akuwa baba, lakini aliinuliwa kama mjukuu, akafanyika baba wa kiroho. Kwa hiyo akasimama, akasema hii familia ya ango yetu Sokoro inaisha kwa sababu baba yao wa zamani alifanya makosa akaraniwa. Na hii laana imeenda kizazi cha kwanza, cha pili, naona inaingia cha tatu, itaingia cha nne. Lakini akasimama kwa platform ya nabii, akasema laana ya kuwa watu iishe kuanzia sasa, waanze kuishi tena. Haleluya. Unahitaji nabii anene kitu, familia yenu iokoke. Laana ya ukoo hautaimaliza kwa kusema tu, unahitaji nabii. Haleluya. Rupeni alijaribu sana, alijaribu kwa nguvu zake, haikuwezekana. Akajaribu kutenda mema, hata wakati Yusuf alikuwa na uwawa, yeye ndiye alikataa. Akasema wacha tu tumufiche namna hii, tumuuze baadaye. Alijaribu kujitetea, lakini kwa nguvu zake haikuwezekana. Kuna mambo mengine hayatawezekana kwa nguvu zako, yanahitaji nguvu ya nabii. Mimi nashukuru Mungu kwa kuniweka Kenya na kuniweka Kisii. Nashukuru Mungu sana sana sana, kwa sababu najua kuwepo kwangu hapa kutasababisha watu wengi hapa kuolewa. Maana hiyo rahana ya kutolewa ilianza zamani. Umuntu naro wa ramirite kero mutarengo. Au kwa uwezaliwa, akasema mutangaika. Nimekuja niseme hamutangaika kuanzia sasa. Kwa neno la kinywa cha nabii, ukisadiki na kuamini, unapokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Musa akasema familia ya Ruben waishi. Na ukisoma baadaye utakuta wameendelea kuishi. They required a prophet to survive. Hallelujah. If God did not raise a prophet in the name of Moses, that family could have disappeared and perished from earth. Lakini leo nikiongea kwa sababu nabii aliinuka, hiyo familia iko hai. Nami nimekuja nikwambie kwa sababu niko hapa, familia yako itaishi. Familia yenu itakuwa hai. Iyo ndoa ita survive. Iyo marriage ita survive. Iyo marriage ita survive. Iyo marriage ita survive. Sijui ni nini kilisemwa, lakini nimekuja niseme kingine. Kama walisema hamtachenga, nataka uniangalie hapa, nasema mtachenga. Salimia watu wawili, waambie pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba. Waambie pokea nyumba. Muangalie kwa macho yako, umwambie familia yako haitakwama tena. Mwambie kwa neno la nabii haitakwama tena. Mwambie hizo laana zimevunjika. Watu walisema amutaenda mbali. Nimekuja nikwambie mutaenda mbali.
kwa jina la Yesu. Walisema njia yako ya promotion na kwenda ngambo imefungwa. Kwa kinywa changu ninatangaza across the border in the name of Jesus. Unaenda. Hallelujah. Wengine wakasema magonjwa hayataisha kwenu. Naomba unisikie kwa makini. Ninasema leo ni siku ya mwisho ya magonjwa kwa jina la Yesu. It has come to an end in Jesus' name. Hallelujah. Wengine wakasema hapo kwenu hamtaona gari ni wili wao mtaona. I am releasing it to everybody here now. Hallelujah. Kila rahana ya umaskini iliyoshangazwa kwenu ninaileta mwisho wake by force, by fire. Since the days of our forefathers and prophets, the Almighty God has constantly been in close ministerial relationship with His people. The Lord God has always chosen one person from amongst His kings to represent Him in His teachings, directions, and manifestation of His power and might. Pastor Peter Morabe is one amongst many others chosen by God for that cause. After everything has changed from your life, things will change. Complicated diseases healed, barren women conceived, cripples have walked, and hundreds raised from poverty unto prosperity.